Ndugu unafika sahi? Yes. Ndugu na nini? Bari wazazi. Unapea nani mkono? Hebu kaa chini kwanza. Unatoka wapi sasa hivi? 655 ndio unafika kwa nyumba. Wewe na polisi wakikushika? Nimekuwa kina Brayo. Unatoka wapi sasa hivi? Kwa kina Brayo mama. Ya kina Brayo alienda ushago last week. Alienda Dar es Salaam last week. Na mbona unanuka hiyo? Unanuka kama pili hivi. Nimekuwa kinyozi. Ah, tumetoka kinyozi? Eh mama. Na umenyoa, hebu toa kofia tuone kama umenyoa. Eh, you look presentable. That's our son now. Unataka tukue proud kidogo na wewe. Alafu mbona macho yako ni nyekundu? Wangi sio. Spirit mam linge. Spirit linge. Spirit linge kwa macho. Eh. Wewe kwanza ni mwanzo kushuku. Kuki wenyewe basi wale ndio ndio tabia mbaya. Ni juzi nilipata kiberiti kwa rumi yako. Imekuwa tu juzi. Sasa sijaambia baba yako. Ni kwa shek za. Yaani ile ndio mama. Ni kama bikitanye, mfamilia hila. Na hakuna mtu ameanguka, ni wewe peke yako unataka kutaibisha. Eh? Aja, ime ndio roho yenyewe madati, serikali imesema kila mtu atakaye ndio yenyewe madati, madati yeye ndio. Agruanda. Ndio mbali, mwende. Ni kwa corona, iko hiyo supply ni kwa corona, unataka kuleta corona na supply ya corona. Kama kuna order zinapigwa ikuje kwa hii county ya corona. Wewe majibara yeye unataka kutua kabisa. Hebu angalie ni wewe. Watu wanawawa saizi na mapolisi, wewe unafanya nini? Mje nje ime. Maimaji sabe. Wanaumana rafiki yako yote hapa ikuja hapa kwa hii company. Nini ndio hiyo dati ya diwani hapi? Metenga na jaya. Eh. Hebu kunywe chai. Na yeri.